Simon Msuva ambaye sasa hivi anakiwasha nje mipaka ya Tanzania, lakini amekuwa akivutiwa na klabu mbalimbali ikiwepo na Young Africans, na kuna video yake moja ama picha ambazo zikimuonesha akiwa amevalia uzi wa Young Africans, na mashabiki wa timu hiyo wengi walibua hisia zao baada ya kucomment vitu kibao ambavyo vinaonekana kabisa Simon Msuva ni vipenzi vya mashabiki wengi Young Africans. Na ikumbuke kabla ya kwenda kuanza soka lake alianza na alitokea katika klabu Young Africans, na kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Simon Msuva akiwa katika jezi ama uzi wa timu Young Africans aliwahi kuitumikia huko nyuma. Na Msuva amepoa jezi hiyo na rafiki yake Dickson Kibabage ambaye ni nyota aliyekipiki katika kikosi cha Yanga hivi sasa. Vipi, jezi hiyo imempendeza Msuva ama la? Lakini huenda hizi nikawa labda ni taratibu za kumvuta mtaji huyo mdogo mdogo. Lakini hapo awali ya timu mwenyewe ilifunguka kwamba hayupo kwa sasa hivi kurudi nchini Tanzania, anataka aendelee kusaka nyota yake pamoja na bahati yake nje mipaka Tanzania na kuhakikisha anajiongezea alama pamoja na mafanikio katika soka la kulipwa. Je, unadhani Simon Msuva itakuwa sahihi kurudi Tanzania ama endelee kutafuta maisha yake nje mipaka Tanzania? Tuandikie comment yako kupitia kwa sababu yetu YouTube Athlete Swahili. See you next time.